Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ripoti zinaonyesha kuwa wakazi wa kaunti ya Marsabit huvuka mipaka kuelekea taifa jirani la Ethiopia kwenda kutekeleza ukeketaji wa watoto wa kike. Hii ikitajwa kuchangia ongezeko la visa vya ukeketaji katika kaunti hiyo kwa asilimia 83. Bonfas Barasa amekuwa Moyale ambako maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kina mama yaliangazia swala hili kwa mapana. Katika maadhimisho ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Marsabit kwa ushirikiano na bodi ya kukomesha ukeketaji nchini, kaunti hiyo imebainika kuongoza kwa asilimia 83 ya visa vya ukeketaji kutokana na wakazi kuingia taifa jirani la Ethiopia ili kutekeleza mila hiyo iliyopitwa na wakati. Vile unajua kaunti ya Marsabit ni cross border kwa Ethiopia na pia upande ile nyingine ya Somalia. Kwa hivyo tuko na hiyo kero. Hiyo maneno inatukera sana kama wazazi. During the school holidays we have kids with parents migrating over the other side of the border. You know, at the end of the day, by the time those kids come back, some of them have gone through FGM and sometimes beyond our control. So the border also contributes to increasing prevalence of FGM in this county. Jilo Fugicha, manusura wa ukeketaji, anasimulia masaibu anayokumbana nayo licha kukeketwa akiwa mwenye umri mchanga. Imenipea tatizo sana kama ni mambo ya infection. Lazima nakuanga na infection kila wakati yenye inajirudia rudia. Swala la kuvuka mipaka likichangia ongezeko la visa vya ukeketaji kaunti ya Marsabit, bodi ya kukomesha ukeketaji nchini imeelezea haja swala hilo kuthibitiwa ili kushinda vita hivyo. Tunajua kwamba cross border FGM ni tatizo kubwa sana kwetu. Kuhusu hii border ya Ethiopia, tunatakikana tuweke mkazo zaidi katika border zetu. Na sasa leo tume launch action plan ya Marsabit tuweze kuona kwamba tumeka committees kwa zile villages ziko kwa border. Tuweke committees na hizo committees to train ili waweze kutusaidia katika borders. Jamii ya Waborana ambaye ni dominant community hapa, king ya community hiyo kule Ethiopia amesema ni haramu sasa kufanya ukeketaji ya watoto. Kibarua sasa kinasalia mikononi mwa wadau kuhakikisha wanatekeleza ahadi hizo ili kukomesha ukeketaji. Swala la mipaka likitajwa kuchangia ongezeko la ukeketaji katika kaunti ya Marsabit, wakazi sasa wanataka nyufa hizo kuzibwa ili kukomesha ukeketaji. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Marsabit.